kumekuwa na tatizo kubwa sana la maji. Kwanza wakati watu wanakuja msikitini, inabidi watu wafanye tayamamu kwa sababu hakuna maji. Tangu tumepata haya maji, itasaidia kwanza mahudhurio ya msikiti yatakuwa mazuri, maana maji ya kutawaza yanapatikana. Mahudhurio ya wanafunzi yatakuwa mazuri, maana wanapata maji ya kuweza kunywa pia. Maji haya ni salama na yenye afya, na watoto wetu watakuwa na afya bora. Matibabu pia, gharama za matibabu zitapunguka, kwa sababu zamani tulikuwa tukitumia maji ambayo hayako salama. Tunashukuru sana kwanza shirika la Bilal wakishirikiana na Lady Fatima, kwa sababu mradi huu wa maji, kwa vile hayana kemikali, itatusaidia sana hasa kwa upande wa upanzi wa miti, na pia kutoweza kuanzisha miradi ambayo kwamba miradi hiyo ni ya upanzi wa mboga mboga. Hii ni katika miradi ya kujikimu kimaisha, ili kwamba tunapouza tuweze kununua chakula na pia kuendesha mambo yetu katika hili eneo. Mtambo huu unatumia umeme wa jua. Ninashukuru sana kwa hilo jambo, ambao sasa watu wote wa Chengoni wanapata maji kwa bei nafuu.